Mimi majina yangu ni Faith Kokubelwa Lugazia na nimezaliwa katika kijiji cha Maruku katika mkoa wa Kagera. Nimeenda shule za msingi katika mji wa Dar es Salaam kwa sababu wazazi wangu, baba yangu ambaye alikuwa Dr. Lugazia na mama yangu alikuwa kishi huko. Kwa hiyo nimeanza darasa la kwanza mpaka hapo nilipoingia sekondari. Ikabidi nirudi Bukoba kwa sababu wazazi pia walihamishwa kurudi Bukoba. Nimeingia masomo ya sekondari katika shule za Bukoba sekondari pamoja na Rugambwa. Nikamaliza masomo yangu ya sekondari mwaka wa 82. Na mwaka wa 83 nilichaguliwa kwenda kwenye chuo cha ualimu Katoke. Lakini wakati nikiwa sekondari nilipata kubarikiwa sana na walimu waliokuwa wanatufundisha masomo ya dini. Bibi Alice Kabugumila pamoja na mchungaji ambaye kwa kweli hakuweza kuendelea na huduma yake aliitwa Ruantungamo. Na katika mazungumzo yetu kwenye mambo ya ukwata nilipenda sana kujua ni jinsi gani mimi ningeweza kufanya kanisani. Wakati ule sikujali kwamba nifanye kazi ipi, lakini niwe kanisani kwa sababu niliona kweli hawa viongozi wetu wa dini na watu wa kanisani ni watu ambao wamenisaidia kuniweka katika maisha ya maadili. Na Ruantungamo alinishauri kwamba unaweza ukasoma teologia. Nikamwambia teologia ni nini? Ndipo akaweza kunieleza unaweza kusoma, ndipo hata kanitolea mfano unaweza kuwa kama huyu mama Alice, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri mama Alice ni mwalimu wa dini kama walimu wengine wowote. Basi baada ya kunishauri hivyo nilipenda sana kufahamu teologia ni nini na inawezekana vipi kwenda kusoma. Basi huo mwaka wa 82 wakati nikiwa kidato cha 4 ndipo nikafikiri na kuamua kwamba kwa kweli ningependa kufanya hivyo. Na mchungaji Ruantungamo alikuwa wanafunzi, halafu baadaye mchungaji Dr. Festo Mtashobia alikuwa katibu wa elimu ya Kikristo. Lakini kulikuwa kuna mchungaji Pelason ambaye pia alikuwa akifundisha dini na yeye akitushauri sana na hata kuishauri dayosisi labda kuwa somesha vijana ili waje katika huduma. Basi hao watu watatu kwa kweli walikuwa ndio chimbuko langu la mimi kupenda kusoma mambo ya dini au ya Mungu au teologia. Mchungaji Pelason, mchungaji Festo Mtashobia pamoja na bwana Ruantungamo. Ninakumbuka mwaka huo wa 82 wanafunzi kutoka sekondari zote zilizokuwepo wakati huo pale mkoa wa Kagera tulikusanywa katika chumba kimoja kikubwa pale nyumba ya vijana Bukoba. Na Askofu Kibira alikuja pale na akatueleza habari za teologia ni nini na tunawezaje kuomba na ni njia gani tupitie na kadhalika. Hatua za kwenda kusoma lazima pia tupitie kwenye sharika zetu tunakotoka. Mchungaji Bernard Bahemuka ndiye alikuwa mchungaji wa usharika. Aliniita pamoja na mchungaji wa jimbo, mchungaji Mshumbusi, ili kuja kunihoji na kuangalia ni nini amenifanya nipate wito na ninafikiriaje kuingia katika wito huo. Mwaka huo wa 84 nimeanza masomo yangu mpaka mwaka wa 88 nilipomaliza cheti wakati huo. Cheti, certificate in theology, cheti cha teologia. Nachopenda kusema katika hili kwa kweli nimeingia katika darasa ambalo nimekuwa msichana peke yangu kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa mwisho. Mwaka wa 88 nilimaliza masomo yangu na afisa taaluma aliita watu watano wa kwanza katika darasa akasema mkienda kule kwenye kanisa yenu msipate kazi na vyeo mkasahau shule. Mkifika muombe kuendelea na masomo kwa sababu mmefanya vizuri hapa mwanzo. Nilienda kule kwenye dayosisi nikaomba kwenda kusoma nikaambiwa fanya kazi kwanza. Kwa hiyo ilibidi nikae muda kidogo kabla ya kuja kuendelea na masomo yangu. Wakati nikisubiri kipindi na nafanya kazi, basi kanisa la Sweden lilituma wito wa kumuomba misionari kwenda kufanya kazi katika usharika mwenye uwezo wa
Ya, mwenye elimu ya teologia, pia na mwenye uwezo wa kuwa na mahusiano ya karibu pamoja na watu nje ya utamaduni wao. Niseme, dayosisi ilikaa na kufikiria. Na kitu kikubwa naweza kusema kimenifanya niende kule, Waswidi hao walisema huyo mtu awe mwanamke. Na ninafurahi na kumshukuru Mungu kwamba katika historia ya kanisa na ya dayosisi ya Kaskazini Magharibi nikao mwanamke wa kwanza kuwa misionari nje ya dayosisi. Niliondoka mwaka wa 90 nikaenda Sweden, nikawa katika usharika, nilifanya sana na vijana pamoja na akina mama na kufanya huduma kadhaa za wachungaji, lakini kwa vile sikuwa nimebarikiwa, kwa hiyo sikuweza kufanya huduma zote. Nimekaa kule mpaka mwaka wa 94. Mwaka wa 94 niliforudi nikaikumbusha dayosisi kwamba nimefikisha miaka 5 naomba kwenda kusoma. Nilienda mwaka wa 94 mpaka 98. Nikapata shahada au degree ya Bachelor of Divinity. Na katika hiyo kwa kweli nilipata upper first. Nilifanya kazi nzuri ambayo haikufurahisha tu wazazi wangu au shule yangu, lakini na dayosisi pia. Mwaka 98 nimemaliza. Mwaka wa 99 nikatafutiwa shule na nikaja katika nchi ya Marekani katika chuo kikuu cha kiluteri duniani kinachoitwa Luther. Nimekaa Luther miaka 2, na baada ya miaka 2 nikarudi nyumbani. Na hapa Luther pia kwanza walikubali masomo yangu. Pili, waliona ninafaa pia kuendelea kama ningependa. Na nilipoulizwa nikasema ndio, na wakawa tayari hata kunipa admission kwa ajili ya PhD. Baada ya hapo nikarudi nyumbani mwaka 2001 nikiwa najiandaa kwa ajili ya PhD. Dayosisi yetu ya Kaskazini Magharibi ilikuwa haibariki wanawake mpaka hapo mwaka 2005. Kwa hiyo mimi katika dayosisi kipindi chote nimekaa nimeweza kushika nyadhifa mbalimbali. Nimekuwa katibu wa elimu ya Kikristo kwa vipindi viwili tofauti. Nimekuwa mkuu wa shule ya maarifa ya nyumbani Ntoma, na pia nimekuwa mwalimu wa ukwata kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo nimejiandaa kule nyumbani mwaka 2001 niliforudi mpaka mwaka 2005 ndipo nilipata nafasi tena ya kuja kuchukua shahada ya falsafa, ya PhD katika teologia. Ninachukua PhD katika kitu kinachoitwa systematic. Systematic ninaweza kusema tu kwamba yani ni teologia inayofundisha mpangilio wa mambo ya Mungu, kwamba tunapoanza na Mungu kama muumbaji, Yesu Kristo kama mwokozi, Roho Mtakatifu kama mtakasaji, kanisa kama nguvu inayotuendelea kutulinda na kutupeleka katika mambo ya mwisho. Katika mambo ya mwisho, yani eschatology. Na katika systematic theology, mimi nilichagua sana kufanya kazi na mafundisho ya Roho Mtakatifu. Hata nilipoingia kwa kaka yetu wa imani, Dr. Martin Luther, niligundua hata yeye katika mafafanuzi yake kuhusu Mungu ni nani, kuna sehemu kubwa tu na vitabu vingi. Katika mafafanuzi yake kuhusu Roho Mtakatifu ni nani, kuna vitabu vingi. Kuhusu Yesu ni nani, kuna vitabu vingi na mafafanuzi mengi. Lakini angalia katika mafundisho yake kuhusu Roho Mtakatifu, sana sana ameongelea pale katika imani ya mitume inayosema namuamini Roho Mtakatifu. Nikajiuliza kwa nini Martin Luther kuongelea hata imani ya Nikea iliyokuwa inazungumza na muamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima atokaye katika Baba na Mwana na kadhalika. Maana yangu nilijiuliza kwa nini hakuongelea habari za Roho Mtakatifu kwa kirefu na upana ili ikaeleweka hata katika makanisa yetu.
hiyo ikawa motisha ya kunifanya mimi katika andiko langu la mwisho niandike habari za Roho Mtakatifu na kanisa letu. Mwaka wa 2001 Bwana alinipatia mwanaume mzuri. Anaitwa Joaven Mwesigwa Kataraiya. Tulifunga ndoa takatifu ya Kikristo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2001 pale Azania Front Dar es Salaam. Mwaka 2004 Bwana katujalia kupata mtoto wa kiume Alpha Mwesigwa. Mwesige Kataraiya. Na mwaka wa 2009 Bwana ametujalia mtoto wa pili anaitwa Omega Baraka Kataraiya.